marekebisha. Alright, asante sana. Benata Thomas hapa basi production. Na ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo, Henry Rollins utampata kwenye Hero Cinema. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo hapa basi The Lost Haste. Ikuno title la Horace Michael Aaron Wilson, mmoja kati ya watu waliohusika hapa basi Makeri. Makeri aliweza kuhusika Victoria Pride. Aliweza kuhusika pia kuku Andrea kwenye Horror Cinema. Maridadi, John Michael Rosanda, Alexander Boshtino, ni mmoja kati ya watu waliweza kuhusika basi kuku Andrea kwenye Horror Cinema. Hapa ni upande wa Los Angeles. Hapa ni upande wa Los Angeles. Iko na maana hapa basi bila shaka pale wana RPD wanakuwa wengi zaidi. Tuchomoke haraka na hizo. Tukuje kupata kikosi fulani hapa basi bila shaka pale cha kimagaidi. Zaidi kuna driver kwa jina la Rick. Rick akokuru upande wa agent huyo. Hapa basi Rick. Lakini punde si punde kuruweza kuingia hapa basi jamaa fulani kwa jina la Psycho. Na ndani ya hili gari ambalo Rick ndiye kandere kumejaa watu. Na kisha kuka kuingilia hapa basi bila shaka pale mdhe fulani kwa jina la Psycho. Psycho mwenyewe ndio huyo. Jina lake original hapa basi ndio unasikia julikana kama vile Henry Rollins. Psycho mwenyewe ndio huyo. Akachungulia akaona kuna gari la white. Akawatazama. Wakaangaliana ana kwa ana. Rika kashindo ni nini huyu mtu anamwangalia sana jiongelesha wewe ni ki? Heta kwenye unaenda. Kama unaso. Nenda kwenye unaenda, mbona unaniangalia kama mimi ni sinema? Am I DJ Afro Movies? Wacha kuniangalia stara kama hiyo. Haisuru, akapita deseni kama hiyo. Madari. Sasa hapa ni nje ya bank. Bank yenye hapa basi imefungwa. Yani venye wagu nasikia ti hiyo bank ilikosa pesa ikafungwa. Sasa hapa kuna bank yenye inafungwa. Na kuna huyu Psycho ambaye anapita stare kama hiyo. Na kisha sasa ndiyo huyu Rick. Na Rick akona kikosi hapa basi chawezi. Mwanzo ni kuambie tu mapema mapema basi ukaage ukijua hichi ni kikosi chawezi. Hapa kuna kikosi chawezi. Wezi wenyewe ndiyo hao. Unataka kuikuja kuiba kwa hii bank. Lakini hii bank imefungwa. Na sio kufungwa ati kufungwa milango abana. Hii bank iko closed, iko na maana ilisota. Na wenye bank waka waandikia barua wale wote ambao hapa basi wako na pesa zao huku wakuje wachukue. Alright. Sawa sawa. Kwa hivyo aliweza kukuingilia Psycho na akapata hapa basi jamaa fulani kwa jina la Dani. Huku akaambia Dani yeye amekuja kuchukua vitu zake. Mwanzo bank za pahali kama hapa mbali na pesa ukuwa na vitu zako muhimu kama vile title, dhahabu, almasi na kadhalika unaweza kuja uweke hapa. Kwa hivyo Psycho alikuwa ameweka hapa basi bila shaka pale bidhaa zake na amezikujia. Upande wa nje nako wezi ndio hawa wakiongozwa na Paul. Wezi shasha. Wezi. Na Paul akadai this time round hataki kitu kama mtu yote ambaye atafanya wizi. Kuna huyo manze kwa jina la Tracy, kadhalika mwingine kwa jina la Aris. Huko naye Dani ndio huyu. Dani akamwambia Psycho, kama anataka kudeposit, hakuna kudeposit. Mwanzo banka hata iliita watu wakuja wachukue vitu zao. Psycho akadai, yeye hajui kitu kama hiyo, yeye amekuja kudeposit. Akaambua uwezi deposit, akadai sawa basi. Badala ni deposit, zile nilikuwa nimeweka huku nataka kutoa. Na mtazamaji nisha kufahamisha, mbali na hizi banki za huku kuwekea watu pesa, unaweza weka vitu zako za dhamana. Kitu cha dhamana ni kama vile title deed. Logbook. Unaweza unaweza title deed, unaweza weka logbook, unaweza weka vitu kama hizo hapa. Unaweza weka vitu zako hapa baada ya dhamana kama vile dhahabu na almasi. Alright. Psycho alipatiana hapa basi kitambulisho chake na kadai basi kama hawataruhusu kuhifadhi basi wamruhusu aweze kutoa vitu zake za dhamana zenye ameweka ara zenye wa hizo. Lakini alifahamishwa Richard, na kuwa unataka kutoa vitu zako. Lazima ujue kuna laini. Kuna watu wengine walifika hapa mbele yako. Lazima hapa basi uweze kupanga laini. Upande wa nje. Kikosi cha kimagaidi kikiongozwa na Paul. Manze kwa jina la Tracy.
manze mwingine hapa basi bila shaka pale kwa jina la Aris, kuna jamaa kama vile AJ, kuna jamaa kama vile hapa basi bila shaka pale Washington. Hao wote ni kikosi cha kimagaidi kinataka kuija kuiba. Lakini sasa utashindwa, wanakuja kuiba nini? Unasikia hii banki ilifungwa kwa sababu hapa basi bila shaka baada ya kukosa pesa. Shosho naye ndiye huyu amekuja kuchukua pesa zake. Oh, nimesikia ati hii fegi yenu imesota. Sasa nimechukua cha kuchukua pesa zangu zote. Pesa zangu zote nimekuja kutoa. Kampuni sawa basi Shosho, pumzika. Amekuja na gunia, Shosho amekuja na gunia. Mwanzo amepata habari hapa basi bila shaka pale hili bank linafungwa kwa kukosa pesa. Na wale watu wote ambao wako na pesa hapa wakuje wachukue. Sasa manager alikuingilia. Manager kafahamishwa kuna mtu ambaye hataki kupanga laini. Shosho akaketi, akapanga laini, agoje afikiwe. Unaona? Agoje afikiwe ili aweze kutoa pesa zake. Right. Sasa naye sasa kaambiwa lazima uweze kugoja. Upange laini, mwanzo kuna manzi ambaye yako mbele yako. Ni protocol hapa. Hiyo ndio procedure. Hivi ndivyo sisi uwaga tunafanya. First come, first served. Na ukicheki huyu jamaa anakaa ni kama mtu asiye na kichwa timamu. Haya, kuna manzi yako hapa, yeye tu kwa Facebook na WhatsApp. Anatafuta Facebook account ya DJ Afro Amigos AKA Kemoda aweze kujoin nayo. Sasa Psycho alikuingilia. Saiko alikuingilia, cheki maneno. Akavua goggles, akavaria miwani. We, manza kashindwa ni nini huyu mtu? Nina kuopa, ukubali, nihudumiwe pere yako. Manza kamuuliza hivi nivyo mtu waga naomba kitu? Si mtu akiomba kitu anaombaka kwa upole? Yo, we siwe mpole? Sitake kujua, nataka kuhudumiwa mbele yako, haraka. He? Hivi ndivyo unaomba? Okay, sawa, endelea, hudumiwa mbele yangu. Ngoje mimi nilifika hapa awali. Ni sawa? Hudumiwa mbele yangu basi. Okay, sawa, nimekubali. Asanti. Asanti sana. Asanti sana. We, asanti. We, manza kashindwa. Hii ni hali tu ya kuomba. Yeah. We, amekubali. Lakini manzi hakukubali juu anataka. Manzi alikubali kwa sababu aliona huyu ni kama mtu asiye na kichwa timamu. Sasa ikabidi Dani ampeleke. Mwanzo nimekufahamisha basi huaga unaweza weka, wacha pesa, unaweza weka vitu vingine muhimu. Sasa Psycho kuna vitu muhimu zake ambazo amehifadhi huko pandwa ndani na ndizo anataka kuchomoa. Ndio unaona kwa hilo banka ndio hawa majangili shasha wakiongozwa na Paul, AJ, Alice, Washington, Biggie, Tracy. Wow, hichi ni kikosi cha kimagaidi. Tracy ndiyo huyu ambaye ameshuka nywele design kama hiyo. Ni kikosi cha kimajangili cha hapa basi dogo brother mpenzi mtazamaji. Kikosi cha kimagaidi wamekuja kuiba kwa hii bank. Na utaona kabisa binadamu wanaga huruma mtazamaji. Hili bank linafungwa kwa sababu ya kuwa bankrupt. Limekosa pesa za kupatiana loan, za kujimaintain na kadhalika. Lakini wezi na wao ndio hawa wanakuja kuiba kwa lile banka. Ololo ya ye. Na sasa banka lijaweka ulinzi mkubwa kwa sababu limeshafungwa na watu walianza kutoa pesa zao kama wiki mbili zilizopita. Yaani kwa wiki mbili hili bank limekuwa limefungwa. Watu wenye walikuwa wamehifadhi pesa zao wamekuwa tu wakikuja kutoa, mtu akipelekaka kwa bank lingine. Lakini kwa nini hili bank? Nipo nastukia hapa basi kikosi cha kimagaidi kimekuingilia shasha. Kikosi cha kimajingini kimekuingilia. Cheki. Wakakuingilia sasa kwa fujo stara kama hiyo. Wakapata hapa basi wale watu ambao walikuwa hapa, huyo akaficha kwa suruali akaweka simu. Kisha faster manager. Manager ndiyo huyu alihandwa. Shosho na yeye ndiyo huyu. Wow. Majangiri wamesha kuingilia kuro upande wa ndani. Kisha faster hapa basi ni kucheki ni nani na nani ambaye kwa razo ni wezi. Speedy. Aha. Cheki wale watu wote ambao wame sign in. Maradadi. Majangiri shasha. Wakacheki kasemekana kuna watu wawili wapatikani. Muhudumu. Na mteja mmoja.
Mhudumu na mteja moja. Huku manager kadai chukueni kila kitu. Hii bank haina pesa hata nyinyi. Si mnajua hii bank ni gani? Si mnajua ni yenye ilifungwa kwa kukosa pesa. Mnatarajia kupata pesa wapi? Watu washachukua pesa zao for 2 weeks. Kwa wiki mbili watu wamekuwa kichwa kuchukua pesa zao. Kwa hivyo hapa msitarajie kupata pesa zozote. Hatutaki hizo hadithi. Sisi sio wajinga. Bash. Akaanza kufungwa mikono sasa stara kama hiyo shesha. Akafungwa mikono stara kama hiyo. Na kuna watu wawili wapatikani. Mhudumu na mteja. Sema okay, moke ya kere ya morake ya mogedhiye. Usijali, sisi hatuna ubaya na wewe shosho. Shosho anawaambia ibeni chenye mnaiba mwende haraka, si mimi nataka kwenda nyumbani kupika mokimo. Wewe na iko wapi simu? Iko wapi simu? Akadai simu nimewacha kwa gari ilikuwa ina charge. Akafungwa. Yule mteja mwingine sasa. Yule manja katafuta tafuta na ile simu iko kwa suruali ameikalia. Simu iko kwa suruali manja ameikalia. Mimi se baba ge dimo dimo na holera o. Dimo na wachaga kwa nyumba. Mama akasema na yeye huyu shosho akadai hana simu. Unaniambia mambo ya dhimbo. Mimi siwezi ku WhatsApp na Facebook. Hizo mambo za Instagram. Instagram mimi siweza nage nayo. Sasa shosho akadai yani yeye hana simu. Vile vile yule manza akadai simu yake aliwacha kwa gari lake. Sasa manager alihandwa. Kwanza Teresa alimwanda akamuuliza, "Where are the other two people?" Teresa na Muhanda. Teresa ni moja kati ya wale magaidi. Sasa wale watu wawili wanatafutwa ni huyu psycho na Dani. Dani ni mhudumu hapa basi wa hili banka. Sasa Dani alikojia huyu jamaa atoe zile vitu ambazo ameweka hapa. Lakini Saiko akamwambia hapana. Itabidi uondoke kidogo juu chenye natoa hapa basi ni kitu ya siri. I've got it from here. I'm supposed to stay with you. Akaambua never. Nafaa kupoa na wewe. My sessions are very... Akamwambia hii hapa basi ni mambo yangu ya siri, so tafadhali. Please. Tafadhali ondoka, lakini Dani alimwambia kulingana na sheria za bank, mimi lazima nikae hapa. Chenye unatoa utoe. Stay. Ai, akasikia mlio wa risasi. Nani alipiga risasi? Tracy. Tracy alipiga risasi juu. Sasa cheki psycho, amekujia nini? Macho. Tracy ilikando na moro unapiga risasi? Mbona huyu jamaa anakataa kusema pahali wale watu wengine walipo? Sasa Tracy kupiga risasi juu, manager dai hawa wengine hapa basi wako kwa store. All right. Sasa mtazamaji, psycho akona macho ndio hiyo. Ndio alikuwa amehifadhi hapa. Macho. Na ukubali ukatae, uamini usiamini mtazamaji, haya ni macho ya binadamu. Amini usiamini, ukubali ukatae. Sasa naye Dani kurudi. Where are you? Ako wapi mwenzako? Wewe ndiye tulikuwa tunatafuta. Sasa kumbe Dani ni brothake Paul. Mpaka wakati ambapo Paul alimuona sasa alistuka, akasahau yeye ni mwizi, akavua mask. Akavua mask. Yeah. What are you doing here, Dani? What the fuck, man? What the fuck, man? Sasa na wale wezi wengine akina Teresa wakashindwa. Paul, unezaje vua mask? Akawambia, this is my brother. You gotta be fucking kidding me. It's been a few years. Huu ni brother angu kwa jina la Dani. Congrats. Tumekaa sana hatujaonana. Lakini Teresa kamuuliza, kwani wewe Paul kichwa yako ni mbaya? Unavua mask? Na hawa wote ni ma witness. Makamera zitakurekodi. Wewe wachana na huyo shosho. Mimi nataka kwenda tu nyumbani. Nataka niende nyumbani. Unezaje vua mask? Picha zako zitatumwa na hizi ma CCTV. Lakini akadai msijari, CCTV za hii bank zilifungwa kitambo. The plan gone 10 minutes. Everything's fucking screwed up. You took off your fucking mask. Your face is gonna be all over the 10 o'clock news. And then how long before they figure out who the fuck we are? They shut off the cameras last week. Yeah, they shut off the cameras last week. Manager kaulizwa akasema ni kweli tuliweza kukata zote makamera. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale banki ilifungwa. Lakini Teresa alimwambia, you are making very big mistake. Mbona ufanye kitendo? Mbona uvue mask? Lakini Teresa kaambua hakuna makamera. Ni venye nimeona brother wangu nikafurahia. Mwanzo siku mingi zaidi hatujaonana na brother wangu. Hata hivyo akaambia magaidi, tunaendelea na mission. We got 10 minutes. Tuchukue chenye kitu tuleta hapa na tuchomoke. Lakini Teresa alikataa. Yaani
Tracy amekasirika yani. Tracy amekasirika. Huku mpaka Dani kasemekana afungwe. Na Tracy amekuja hapa basi akuwa rock expert. Yeye ndiye atafungua hapa basi pale ambapo wanataka kuchomoa mwanzo kuna bidhaa fulani ambazo wanataka kuchomoa. Huku Tracy akamwambia Ares, Paul anacheza na sisi. Tukipata chenye tunataka tunahepa na tunamuua. Mwanzo yeye ameweza kufungua sura yake. Kisha akamwambia sikiza Paul, umetuonyesha eh, hata mimi wacha nionekane. You fuck it up, Paul. Sasa walianza kuretana juu. Cheke barino. Walianza kuretana juu. Kisha kasemekana sasa hapa basi manager na wale wateja wengine ambao walikuwa hapa ikiwemo yule Shosho. Watu wachukuliwa kafungwa kuro pande wa juu. Oh ye Shosho. Shosho na alikuwa anakuja kuchukua pesa zake. Sasa kimeumana. Huku naye hapa basi bila shaka pale Bigi. Alivua yake kama baya baya ala. Sikuwa baya. Wewe ndiye kiongozi wetu na unatuonesha kuvua mask, tragi karana sio si yake. Na mtu mmoja akishikwa sisi wote tumeshikwa. Big amekasirika. Vile vile Washington, hata mimi nimetoa yangu. Hata mimi nimetoa yangu. Ile kitu nitafanya, tatafuta mawe mingi zaena, niweke kwa mfuko. Mtu akilete ujinga na wekelea mawe ya kichwa. Hata mimi nimetoa mask yangu. Yawa. Kwani iko nini? Eh? Te, kanungo, kanungo, te. Amekasirika sana hapa basi Washington. Alright. Sasa, kila mtu alipatiwa kazi yake. Wengine wakachunge hapa basi wale mahostages. Nae, Tracy, akachomwe hapa basi chenye kimo waleta hapa. Hawa wezi sio wajinga. Na hawa wezi wakakuja kufanya wizi. Pahari ambapo wanajua banki ilifungwa na watu wakakujia pesa. Lakini kuna kitu moja wanajua hakijachomolewa hapa. Bidhaa ambayo inajulikana kama vile billboards. Billboards ambazo ziko worth 100 million US dollars. Wewe. Wewe ndio umefanya mduzi wetu avue mask. Acha kwa mohada na meme siwezi kuikaradhi. Meme siwezi kete shene meme ne shosho. Haya, shosho akatafutiwa kiti ili aweze kuketi. Hey, adhade, adhade sana, adhade sana. Na hata ukisikia nimedhada dole doka amake mimi ni shosho yenyu. Lakini, Alice alikasirika. Alice. Akaanza kumwambia hapa basi jamaa wetu wewe ndio umebranda kila kitu. Ati juu Paulo ni bradhako. Hatutaki kujua. Tukipata chenye tunataka, mimi na Tracy, lazima tutaweza kuua kila mtu. Mwanzo, we leave no witness alive. Hatuwezi tukawacha witness hata moja akiwa uhai. Unasikia? Hata kama Paul ni bradhako, sisi hatuwezi tukataka kujua. Tutaua kila mtu. What does that mean? What she means is you won't be leaving any witnesses. Yeah, she means she won't be leaving any witnesses. Lakini yeye akamwambia Alice, hatuwezi tukafanya hivyo. Paul amesema tusiue mtu yoyote. Alice, hatuwezi tukaua mtu yoyote. Mduzi amesema tusiue mtu yoyote. Ares akamwambia sikiza, we are killing them. Na wacha hata watuone vizuri. Natafuta sababu kubwa ya kuwaua. Hape? Happy. Umeona sura yangu sasa umefurahia? So, get the fuck down. Tunaua kila mtu. Hatuwezi ua kila mtu. Mission yetu ni kutafuta pesa sio kuua. Akaambia acha nikuambie. Unaona dada yake Ruta. But hautaua mtu yoyote. AJ, sasa huu jina lake ni AJ. AJ kambua tuue hawa watu. Wameona sura zetu. Let us kill them. Wakati huo huo. Tracy na yeye ndio huyo. Tracy alifika hapa basi kwa store. Pari ambapo kunaeka kwa kila kitu. Na hapa ndipo kuna zile billboards. Ambazo zile billboards zinagharimu kama 100 million US dollars. Bash. Maridari. Asante sana. Sasa akachukua master key na akaanza kufungua hapa basi bila shaka pale kila kitu. Kisha akaweka headphone. Sasa yeye anasikiza tu muziki kwa masikio yake. Anasikiza muziki. Ala. Alright. Sasa plan zake Paul zinaenda proper. Kulo pande wa nje ako na mlinzi. Ndio huyu hapa basi mlinzi wake kulo pande wa juu na ni madawa za kulevya tu anatumia. Rick. Rick akakulo pande wa nje tu hapa basi na madawa. Maridari. Ashalala. Kisha wale wengine kila mtu kwa kwenye position yake. Lakini sasa na yeye Tracy. Tracy ako hapa basi bila shaka pale na nini? Tracy ako na earphone kwa masikio zake kiasi kwamba hasikii chochote. Tracy hasikii mwanzo ako na earphone.
Tracy akona earphone. Wow. All right. Timaye basi naye Washington mwenyewe ndio huyo waliendelea kubonga. Na ilio wanafaa kupolea kwa muda wa dakika 10. Wapata zile billboards na waondoke. It's an operation calculated 10 minutes move. Akipigiwa simu hashiki. Akona headphone. Alala. Nianze kazi? Not yet. Biggie akaambiwa goja. Mwanzo Biggie ndiye anatengeneza njia pahali watapita. Biggie ndiye anatengeneza njia pahali watapita. Wa, Alice na yeye ndiye huyo. Anauliza hizi dakika 10 zitaisha saa ngapi? Mwanzo ile wanimekshafahamisha basi hiyo operation wao wanadai it is 10 minutes operation. Ni operation dakika 10. Wao wamechomoka haraza zenyewe hizi. Ala. Shoshua kaanza kumwambia hapa basi manze. Mbona unaongea tabia mbaya namna hiyo? Listen, you may be gangster. Unaweza kuwa wewe ni moisi. You can show some common decency. Yeah, lakini jaribu kukua mtu anaongea vizuri. Manza kakasirika kadai kwanza sana taa kuvuta bangi. Sorry. Pole Shoshu, pole. Kwenda kuvuta bangi. Hapana, msivurute fagi nikiwa hapa. Mimi ni nyanya yenyu, kuwa na hedhima. Kuwa na hedhima. Usivurute fagi nikiwa hapa. Usivurute fagi. Tafadhali usivurute fagi. Aya, Manza kaamua kuvuta bangi hataki kujua. Manze aliamua kuvuruta bangi lakini akaambia naeje wavurutie bangi kuro pande wa nje. Wololo ya ye. Manzi yako na simu. Na kwa hivyo akamwambia hapa basi Dani chukua hiyo simu uweze kutuma message. Chukua hiyo simu uweze kutuma message. Hapa basi bila shaka pale chap chap. Wewe manager nyamaza. Tika guo ya. Kai, natukukutua. Hao watu wameamua kutuua. So, watupate wasitupate whatever happens, mission yao ni kutuua. Kwa hivyo wewe haufai kushtuka. Faster Dani akatumia wana polisi akawaambia hapa kuna robbery. Wow. Walikuwa hapa Shosho, manager Dani na Manze Frani. Ai, hawakumaliza kuvuta bangi kurudi. Waka sense kitu. Manager kwanza anaogopa, anakojoa na masikio. Manager jua kuogopa. Hero hakuna watu wanakuaga na uoga kama manager. Hapa duniani wacha niwaambie watazamaji, hakuna watu wanakuaga waoga kama managers. Ai, akaangaliwa ni nini? Mbona huyu anakojoa na masikio? Ni uoga. Uoga kwani Saidi ameanza kuhisi uoga? Imagine unasikia uoga mpaka unakojoa na masikio. Unanyaba na mapua unatoa freno. Sasa hiyo ni mapua. Mtu akisikiza anasikia ni unyambo. Unaona? All right. Sawa sawa basi. Ndiye huyu naye mwana polisi kwa jina la Detective Pascal. Pascal ni mwana polisi. Na Pascal mwenyewe ndiye huyo. Pascal ni mwana polisi na mwenyewe hapa basi arashaka pale ndiye huyo Pascal sasa. Alikuwa kwenye ziana zake, akipita pita kwenye ziana zake akapata hapa basi kuna ka candy shop. Akaamua kununua kitu ya kusosi. Na hapo ndipo sasa mawashiriano yaliweza kumfikia Pascal. Habari kafika kwamba na kuwaiti anahitajika hapa basi bila shaka pale kwenda kucheki ni nini kinaendelea. Mwanzo kuna mtu amepiga 911 akasema hapa basi kwa bank ambalo lilifungwa kuna robbery. Lakini hata Pascal aliuliza, bank ambalo lilifungwa na ambalo laaminika na linajulikana halina pesa, kutakuwaje na wezi pari ambapo hata pesa hakuna? Lakini akafahamishwa kutoka headquarters kwamba na kuwaiti lazima akacheki. Hai suru Detective Pascal, orders are orders. Na sasa orders zipo, aende akacheki ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hakupoteza wakati hapa basi bila shaka pale manzo wetu Pascal. Na kwa hivyo chenye aliweza kufanya basi ni kuchomoka mpaka chenye alikuwa ameagiza akawaacha. Pascal, wa, alichomoka kuelekea kwa lile banka kuja kucheki ni nini haswa kinafanya alarm iweze kulia. Tracy na yeye, asante sana, akafungua na akachomwa zile billboards. Billboards ndizo hizo sasa. Billboards zinagharimu $100 million. Wah! Hizo ni pesa mingi sana basi ukiambua ubebe pengine ubebe na lori. Wah! Zile billboards. Wah! Akazichukua stara kama hiyo hapa basi manzo wetu Tracy. Kisha kuzichukua akapiga mawasiliano na akadai kila kitu iko seti sasa. Wanaweza wakachomoka. Tracy, ile hicho ndicho kitu walikuwa wanataka. Akapiga simu. How fucking time. Fuck you too.
Elewa niwezi hivi nivyo waga wanaongea. Hivi nivyo wanaongeaga manake ni wana. Lakini Tracy kuja kuchomoka. Akasikia kaka kaka ku. Ka. Yo tibia. Hiyo siyo panya. Na mulu ndo upande wa ndani kuna giza giza. Kumi alikuja akapata ni wakati umodhia na maliza kuchukua zile vitu zake. Wey. Mudhia kamuambia mimi sina ubaya na nyinyi. Na sina ubaya na mtu. Mimi naitagwa psycho. Na tafadhali wacha ni chomoke. Paul? I found our missing civilian. Okay, I'm on my way. Copy that. You're not going to tie me up, are you? No, no. We're going to do this my way. No risks. You could just let me go home. I have what I need. Yeah, what's in there? Just some personal items. Nothing of value to you. I'll have a charge of that. Nataka kuona ni nini ambacho uko nacho. Wacha mwanzi achungulie. Aone ni macho ya binadamu. Gai. What the fuck? What the fuck? Kidogo. Manzi akaanzwa. Wa. Upande wa nje nako Pascal akafika. Yule mwana polisi arifika. Asante sana. Na akaongezewa wana polisi wawili. Ilikuwa sababu ya venyaku kuja wana polisi wengi ni kwa sababu basi hii banki inajulikana ilifungwa. Na kama iko na pesa ni pesa kidogo sana hata kuliko ya M-Pesa. All right. Rick na yaka piga mwashiriano. Akadai kuna polisi. Wakati ambapo Paul alikuwa naenda kumcheki Tracy. Akapigua simu akaambua inje kumekuja wana polisi. Kwa hivyo hakuenda kumcheki Tracy. Na ilwa Tracy na yako hatarini mbele wako na ule psycho. Psycho mwenye tuliona basi amebeba macho. Wa. Ala. Sala ala. Tracy. Sasa nikitanze baini ya sako. Psycho. Na Tracy. Psycho. Chukua dondi. Ingine na ingine na ingine. Alisukumua dondi tatu. Kuchumurua. Dondi tatu, akatoa kisu, akaanza kumdunga dunga Tracy. Psycho. Psycho akaanza kumdunga dunga Tracy na akaweka simu kando. Kitanzi bado. Salala. Paul sasa haendi kumsaidia Tracy. Kisha na maana upande wa nje hapa basi bila shaka pale kuna wanapolisi. Sasa lazima kwanza ajue venye tadili na wale wanapolisi. Salala. Ai. Kila mtu akachukua maposition. Kisha fasta fasta akaweka bunduki kando akakaa kama mtu wa banka, fasta fasta akachomwa zile mahani groves, disini kama hiyo. Na yeye Tracy anadunga dunga chiki. Yura psycho. Anamdunga dunga stare kama hiyo. Chiki venye Tracy hapa basi amevunja damu. Kisha akaanza kumwambia mimi nataka macho. Ati macho. Wewe kwani ni binadamu aina gani? Lakini akamwambia live and direct, yeye anataka macho. Chomoa kwa upande wa nje. Mimi naitwa Pascal, mimi ni RAPD, yani Los Angeles Police Department. Tumesikia hapa kuna fujo na wizi. Ati fujo. Wewe ni nani? Mimi ndiye assistant manager na tulifunga bank. Sasa kuna mambo ya siri tunafanya ya bank. So hapa hakuna mwizi anaweza kuja. The fucking windows come. Hajatoa safety pin. Jesus. Hajatoa safety pin. Anavuruta trigger na bado hajachomoa safety pin. Kisha anadungwa. Jamaa amejaza visu kwa mikono. Oye Tracy. Tracy alidunga dungwa. Tunaweza ingia mko na warrant? In policy, sorry. Kwa hivyo kama hamna warrant, hatujui kama nyinyi ni wezi, so hamwezi ingia. Hamwezi ingia kwa sababu hamna warrant ya kusearch na ni sheria za bank. Wana polisi hawezi ingia hivi hivi hata kama kuna kitu ya kuibiwa, bado sisi tunafuata sheria. Na umesema wewe ni assistant manager? Ndio, mimi ndiye assistant manager. Umekuwa hapa siku mingi? Sana. Mimi ndiye nimekuwa assistant manager wa hii bank kwa kitu kama miaka 5. Miaka 5 Acha nibebe picha yako tukachunguze hayo. Okay, asanti. Acha tukafanya huo uchunguzi. All right. Shit. Sasa Paul aliona mambo sio mazuri mwanzo picha yake imechukuliwa. Picha yake imechukuliwa. Na yeye Tracy venye ameonyeshwa maskini wa Mungu. Na psycho, psycho ni psycho. Ni muuaji. Yeye chenye anapenda sana ni macho. Yeye ni mugethi wa macho za watu. Maskini amedunga dungwa. Tracy amedunga dungwa mikono, amedunga dungwa miguu. Sasa hapa basi anavunja damu sana. Anavunja damu sana. Jaribu kupigana lakini wapi? Anajaribu kufight back.
Lakini wapi? Maskini amedungadungwa. Oye, mwili na vunja damu kiasi kwamba hapa basi inaisha nguvu. Mwili inaisha nguvu kwa sababu ya venye ambavyo inavunja damu. Oye yai, wololo yai. Sasa wakati wana polisi wanachomoka, waliona truck ya white. Yaani gari la white kuro pande wa nje. Ai. Akaona hapana. Lazima kuna kitu kisicho cha kawaida araizi. Lazima kuna kitu kisicho cha kawaida araizi. Wakaamua kuja kuuliza ni nini ambacho kinaendelea hapa. Unaona? Wakaamua kuja kuuliza ni nini ambacho kinaendelea araizi. We. How you doing? Vipi? You missed a spot. Nini hiyo? Can I help you? Get out of the van. Mnaweza kocha kwanza niweza nifanya maombi. Maombi gani? Toka. Paul akaona sasa kumedhuka. Paul akachiki akaona sasa manze kumedhuka shesha. Paul alichiki akaona sasa tikuseu. Manze naye jaribu kuchukua bunduki. Na bado hajaweka safety on. Let me help you. Saiko akamwambia chukua bunduki. Shoot. Manza kachukua bunduki. Kushoot. Bado safety iko off. Akaamua acha nikuwekee safety on. Tuone kama utaweza kunipima. Now try. Kujaribu kushoot. Alipiga marisasi. Ovyo, ovyo. Aya, salala. Hawa wakajua tiku sawa. Wanapolisi wakasikia mlio wa marisasi. Naye Rick akatoka nyawi. Higurai! Wasee nifungulieni! Wasee nifungulieni! Wadhokole mwe! Wakakuja wakamfungulia. Paul akakuja akamfungulia hapa basi bresha kapale. Rick. Paul akafungulia Rick. Lakini Rick kufika hapa, alicheki akaona bunduki lake limeonekana. Akaamua kuwashambulia wanapolisi. Kwenda kushambulia, yeye mwenyewe akapigwa risasi mwanzo mkono wake ulikuwa nyuma. Pigwa risasi mbili. Wa! Pigwa risasi mbili sara kama hiyo. Alelelelele akawekwa chini. Sasa wale majangili wengine ikabidi waende kumsaidia hapa basi bila shaka pale Rick. Sasa ikawa ni open fire shasha. Ikawa ni open fire. Cheki. Hapa ikawa ni open fire shasha. Walelelelelele. Kitanzi baina ya magaidi na wanapolisi. Kitanzi baini ya magaidi na wanapolisi. Walalalala. Ashalala. Wololo ya ye. Mashambulizi makali zaidi sasa. Mashambulizi. Tena mashambulizi makali. Kisha wakachukua hapa basi Rick na kumuingiza kuropando nani. Chukua Rick na kumuingiza hapa basi bila shaka para kuropando nani. Alala. Ashalala. Stop shooting. Pascal waambia gojeni kwanza. Huenda kuna mahostages kuro pandwa ndani na hawa watu wanaweza fanya mauaji. Kwa hivyo wacha niitishe kikosi cha wanapolisi kwa wingi zaidi. Wana RAPD wakaambiwa kuja hapa basi kwa wingi zaidi. Huku na Eric ndiye huyo sasa hapa basi wenzake hawaamini kuona vinyo ambavyo ameweza kuumia na kadhalika. Wenzake hawaamini. Alala yaye. Ashalala. Pompatia huduma la kwanza. Paul hakuwa anataka hivi. Paul alikuwa anataka waingie wachukue zile billboards na wachomoke. Sasa ndiye huyu rafiki yake wa kiti cha kwanza kabisa hapa basi bila shaka para kwa jina la Rick. Ako hari mahututi. Rick yuko hari mahututi. Woye. Watafanya nini? Rick yu hari mahututi. Ares hajui hapa basi bila shaka para nini ni happen kwa Tracy. Yeah. Wanapolisi wameshajua hapa kuna wezi. Na wanapolisi wengine wengi wameitwa makosa. Bas. Sasa Biggie alitumwa. Aende akatengeneza njia pahali hapa basi wataweza kupita. Biggie alitumwa. Akatengeneza njia pahali ambapo watapita wakihepa. Mbele lazima waweze kuhepa the hell out of here. Na waweze wakapita upande wa mbele mbele kuna wanapolisi. Huku na yeye ndiye huyo Ricky kwa hali mahututi. Sasa Ricky ndiye huyo ni kudedia na dedi. Tracy na ndiye huyo amemalizwa. Mission yao imeanza kuwa fail. Kisha yule psycho ni wazimu akikuua anachimbua macho anangoa anabeba. See, your whole body will be full of mine. Yeah, macho ndio dirisha ya uhai. Sasa lazima nitoe macho yako ili uhai upate pale pazuri ya kupitia. Uhai wako utapita kwa dirisha.
dirisha ni macho. Akamngoa macho. Maskini Tracy akangolewa macho. Hadi unakuambiaga mtazamaji mambo ya kuabua kuja tuende tukafanya robbery. Wachana nayo. Wachana nayo. Heri kuuza sukuma wiki kwa soko. Heri kuwa hoka ukibizanage na kajo. Heri kuedaga kazi ya NYS. Heri kuwa mkulima. Heri kazi zingine zote. Lakini kuambua kuja tukafanya robbery, utajipata kama Tracy hauna macho mtazamaji. Sort this shit out. Wow. Wololo yaye. Sasa alitumwa atengeneze njia pale ambapo wataweza kuhepa. Biggie ndiye aliweza kutumwa katengeneze njia mwanzo hapa ni pambapo kuna kwa na elevator ya kuhepa. Kila bank inakuwaga na escape plan. Kidogo eh, alipatana hapa basi na akina Alice. Tungekula gogo. Tungekuwa vibaya sana huyo AJ na Alice. Lakini wakambo wacheni mchezo. Ni kubaya sana. Rick amepigwa marisasi huko hali mahututi. Wana polisi wameshajua tuko hapa. Tracy hajulikani yako wapi, hajibu simu. Fucking Danny. Wa. Watafanya nini? Alice akaambiwa tunahitaji ma hostages wote wakiwa uhai. Mwanzo sasa wao ndio tu tunaweza watumia kama escape plan C. How ndio escape plan C? Kwa hivyo ma hostages wote muwaweke wakiwa uhai. Ile plan mlikuwa nayo ya kuwaua msiwaue. We need them. Wao huenda tu ndio wanaweza tusaidia kuchomoka razi na waizi. Ala. Basi ikawa ndivyo hivyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu Big ni aweza kutengeneza njia ambao wataweza kutumia wakihepa na kadhalika, bichi naye Ares waweza kuwawekea ulinzi wale wa ma hostages wasije wakahepa. Pasco naye akokuro pande wa nje anagojea backup. Pasco akokuro pande wa nje anagojea backup. Would you guys have like a death wish or something? Oh la la, yeah yeah. Of course, weren't afraid to use them. They're probably more inside. Not to mention an unknown number of hostages. God, what did they teach you about hostage situations at the academy? Deploy overwatch. Huko hawa na polisi wa kawaida wanaambia lazima muweze kujua mambo ya hostage situation. Kulo pande wa ndani kuna ma hostages na kwa hivyo hatuwezi tukaingia tu na fujo tukao tumeshambulia, hapana. Hawa magaidi hatujui plan yao na nia yao ni nini. Huenda wakavamia ma hostages na wawamalize. Kwa hivyo wacha tugojee backup. Kitambo tujue hawa magaidi haswa wanataka nini. Kisha fasta akachukua nini? Kisha fasta hapa basi bila shaka pale akachukua ile hapa basi bila shaka pale picha ya jamaa wetu. Kuchukua picha ya jamaa wetu, fasta hapa basi akaituma kwa headquarters. Achunguzwe ni nani? Paul achunguzwe yeye mwenyewe ni nani? Anataka Paul achunguzwe kujulikana Paul mwenyewe ndiye nani na Paul anafanya gani na ametoka wapi. Hicho ndicho kitu ambacho anataka. Kwa hivyo fasta Paul akaanza kuchunguzwa kwenye mitambo ya kompyuta. Sasa Big na yeye ndiye huyu. Hapa nipo kuna elevator, lakini elevator yenyewe inakuwaga imefungiwa mbele, inakuwaga escape plan ya banka. Alichukua gadhanoa idhanoa afungue pahali ambapo ile elevator ilipo ndivyo waweze kupita. Rrr. Santa why ai salala akapasi wastaro kama hiyo. Paul na yeye ndiye huyu. Paul amekuja kumcheki Tracy. Kucheki Tracy, alipata Tracy ameuawa na ameng'olewa macho na kaacha amevarishwa mask. Wow. Billboards hazijaenda. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu sio mtu ambaye anajua, sio mwizi wa kawaida. Huyu ni muuaji wa kuua ili afurahie akifanya mauaji. Wow. Tracy macho imeng'olewa. Makosa. Tracy macho imeenda. Wololo yaye. Kwa hivyo akapigia kila mtu mawashirio akamwambia kuna mtu ambaye anang'oa watu macho. Atema hivyo. Takava mtu wa kuejea deruwe. Maidho wake twarako. Wakaambua ni kweli. We, hebu niambie mambo ukweli. Kuna mtu anang'oa watu macho. Kwa hivyo mkae chonjo. Ego kwa iguru. Ego kwa iguru. Alice.
Mtu anaweza ulizwa anataka kutolewa nini? Mimi naweza mwambia ning'oe meno. Mimi sijui. Okay, pengine anaweza hata kusema abebe nywele yako, hata hili niwe kiparanguto. Akaambu hapa sio mambo na kiparanguto. Ile kitu iko, kuna jangili. Na tuwezi tukajaribu kungangana kumutafuta, ile kitu tutafanya. Escape plan ikipatikana, tunahepa. Jua nang'oa watu macho. Alice anashindwa. Hii macho anang'oa ya nini? Ama anafikiria macho ni bano. Sasa wanajaribu kuimagine macho anaweza kuwa king'oa ya nini? Eh? Anaweza kuwa anafikiria macho ni bano akacheza nayo. Ama ni ya nini? Hiyo wanashtuka sana. Ukubige na mbu ngangana manzee. Ngangana sana, ngangana juu chini. Mbele hapa basi bila shaka pale kuna muwaji na ukaichonjo. Mbele kuna mtu mwingine anatuwinda huko pando ndani. Kuna mtu ambaye anatuwinda huko pando ndani itabidi uweze kukaa chonjo. Eh? Maidho. Hii shoka sitaweka kando. Paul akahakikisha ameambia kila mtu. Kisha akachukua zile billboards na akachomoka. Hey, ale si vitu. Mothe tana, mimi nadhikia gosusu. Niwewe naambia nataka kwenda gosusu saa hii. Mimi nataka gosusu saa hii. Mimi ni soso, na lazima ni soso. Nyinyi wacheni huyu shoshoba na aende ajisaidie. Namna gani? Enyo hata eje ya kadai, huyu ni mnyanya na kwa hivyo, hatufai kumtesa. Okay, Alisa kamuambia ni sawasawa amuka. Hoi, na venye nimejezekera. Venye nimezeeka. Na hawa wasisana wananifereka fio fio. Wananipereka bio bio. Oh ye, shosho. Ni unasikiaga ukiwa shosho unafaa, pahali kwingine unatumana. Tabu. Sasa billboards zilifika. Washington na Paul hawakutarajia kuwe na vifo za watu. Na watu kama vile Tracy walikuwa wamebebwa wakiwa rock expert. Kila mtu alikuwa na mission yake. Lakini mama Senare hapa ni watu kama vile hapa basi bila shaka pale Washington wakiwa na Paul. Na Paul alikuja kumwambia Washington, wacha ni kuambia ukweli. Mimi, I am a former Navy SEAL. Mimi ni mwanajeshi wa kikosi cha Navy SEAL. Nilikuwa nafanya Navy SEAL wakati wa zamani. Na tukua naye brothangu, alikuwa kwenye kikosi cha Marengers. Wakati moja tuliingia kulo pano Afghanistan tukiwa pamoja. Tuliingia Afghanistan tukiwa pamoja na brothangu. Kwenye mission. Wanajeshi wengi sana wakakufa kwenye ile mission. Wakati tulirudi nyumbani, tukawacha kazi. Kuwacha kazi, malipo yenye wanajeshi wanalipagwa, hatu kupatiwa. Na ndiyo brothangu akatafuta kazi ya bank, na mimi, nikaamua kuwa nafanya mission, na makatels. Shoshoda akaambua igia, jisaidie. Okay, na ujue mimi ninakaaga kwa dhoo. Nikiigia shoo, mimi huaga nakaaga. Nikiigia shoo, nakaaga sana. Kwa hivyo usiniharakishe. Soso akaingia pale msalani. Hakika medai yeye akiingia msalani, waga kweli anapenda kuchukua muda mrefu pale msalani. Ala, wakati huo huo na jamaa wetu Paul anamhadithia Washington story kuhusu venye walichomoka kwa upande wa Afghanistan in a failed mission. Kuna watu waliweza kufuck up, yani kwenye mission wakafail. Kiasi kwamba hata kufika nyumbani, venye watu waga hapa basi wanakaribishwa, mnalipwa pesa na kadhalika, wao hawakuweza kulipwa chochote. Mwanzo, mission yote yenye walienda, wanajeshi wengi sana waliweza kukufa na mission yao ikawa ni fail. Jambo na ambalo lilifanya hapa basi bila shaka pale sasa hawakulipwa chochote. Kwa hivyo, Paul akafahamisha Washington kuwa hapa basi yeye hakufurahishwa na kikosi cha wanajeshi. Lakini baada basi ya kukosa venye ambavyo anaweza fanya, baada ya kukosa hapa basi pesa, yeye aliamua kuwa akifanyia makatel kazi. Aliamua kuwa akifanyia makatel kazi na kadhalika. Ala, mbali na hivyo, hapa basi naye brothake akakuja kutafuta kazi kwa bank. Amekuwa akifanya kazi kwa bank. No, amekaa miaka mingi sana kabla ya kuonana. Wamekaa miaka mingi sana hapa basi kabla wajaonana. Wamekaa miaka mingi zaidi kabla ya kuonana. Alright. Sasa na yeye shoshu walikaa msalani akakaa kakaa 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 kakaa. Manza kuja kumcheki. Alice.
kuja kumcheki Aristokia nini? Shosho? Ndiyo huyo. Kufungua mlango? Shosho toka. Amesha uawa na macho ikaenda. Makosa! Shosho amesha uawa na macho ikaenda. Nani huyo? Psycho. Makosa. Sasa manza kaweka bunduki standby. Amehisi hali ya hatari shesha. Amesensa danger. Soso amesensa danger tayari. Chunga. Yani soso amesha uawa. Alice anasense danger. Already. Soso amesha uawa. Saiko kwa wapi? Chunga sana Alice. Chunga sana Alice. Vaati kuseo. Kidogo. Yay! Alipatana na yule jengiri shesha. Alipatana na Psycho. Mupenda macho. Mungua macho. Kemoda. Akaanza kumdunga dunga. Cheki. Kumdunga dunga na visu. Kumdunga visu nyingi. Ai. Aris. Kudungwa visu. Hadi kumalizwa. Alice na yeye kwisha maneno. Wa AJ nukuna na kukuruwa maitha we shida hapo kituwada lakona wukida we utaona venye macho hako itaeda tukiagalia tu hapa mangai wedi wukida we utanyamaza nani ni mina kuambia tu macho hako itaeda tu tukiwa tu hapa utaona tu venye macho hako itaenda wakati huo huo wana LAPD Los Angeles Police Department wana kuingiria hapa basi rasha kapara kwa wingi zaidi wana LAPD shasha wana kuingiria kwa wingi zaidi wana Los Angeles Police Department waruweza kukuingiria kwa wingi zaidi ashalala wololo yae cheki manino wa ala wana LAPD wana kuingiria hapa basi rasha kapara kwa wingi zaidi wana LAPD sasa Paul wakuwa na Washington wakikula hula story wana polisi zaidi ya 1000 hapa basi kikosi cha LAPD kwanza na mduzi wa area wa LAPD wae ala wale kuingilia kwa fujo zaidi watu wakachukua ma position wana LAPD watu wale kuingilia na kukuchukulia hapa basi bila shaka pana ma position stara kama hiyo ala there is not good now Paul wae Biggie I'm about done here machine rooms now akadai hapa basi I'm not yet done bado sijafungulia hii elevator. Escape run bado haijapatikana. Pasca naye ndio alikuja kubonga na wana polisi. Nasikia iko kitu gani hapa sijui ati tumogoragora tuko hapa tunajaribu kuiba kitu haguna. Mwanza kumwambia kuna ma hostages, sijui tutafanya namna gani. Sasa kama wako na ma hostages sikuje tu na kombora turushi hapo ndani hii mambo ya kuingia ndani kwanza mimi kuingia ndani pahali magaidi wako. Hiyo ni kitu zitakagi. Na already nasikia njaa. Madamu naweza kuwa umebeba kitu ya kukula hivi kama mandizi. Hapana sijabeba. Na sasa hii watu unaona namna gani? Washington. AJ ndio huyu. AJ naulizo Alice ako wapi? Sijui. Sijui kama naye amenyang'anywa macho kwa amekaa sana. Naogopa macho, nahurumia macho yangu. Shit. Sasa Paul akashindwa ni nini? We hebu kujeni msikie. Sasa kumbe waliweza hapa basi kuhack mawasiliano baina ya magaidi wakiongea wenyewe kwa wenyewe. Wakapata habari kuhusu kuna mtu anawang'oa macho. Yeah. Okay. Okay, AJ, sit tight. We're getting out of here. We'll find Ali after, okay? Sit tight, being picked off like flies here. We've got to do something. Like what? There are four of us and one of him. We've got automatic weapons. He's got a fucking knife. Ya huyu mtu tu akona macho. Sasa wana polisi wakapata habari, majangili kuna mtu anawasumbua, anawang'oa macho. Kuna mtu anang'oa magaidi macho. He? Abando mezgi hiyo kitu. Kung'olewa macho. Harabu niambie ati mimi ni mjinga nitoke hapa, niende niingie huko ndani na nazikia kuna magaidi na kuna mng'oa macho. Hiyo ni kitu siwezi fanya. Siwezi nikakubali kwenda kung'olewa macho, wacha nikae tu hapa tu. Tujungulie penye huko wang'olewa macho alafu akimaliza kung'olewa macho zitu tutaingia ndani. Sasa naye Paul. Paul aliamua kubonga na wana polisi. Na akachomoka. Zinaona hii mtu mpaka imetoroka imekuja kuongea na sisi. Hivi ndivyo kazi inafanyagwa.
Sio mambo ya kuingia tu huko ndani unajifanya, unajifanya tunaenda kuguba. Ukuvi ungolewa macho. Hebu ende uongee na hii mtu. Eh, si wewe ndio mwanaume. Hakuna. Ende iongee na hii mtu. Kuna afisa mwingine alienda kuongea na mgora namna hiyo akaguba. Kwa hivyo wewe enda, wewe ndiye mwanamke. Haya, jamaa yetu alikuja kadai mimi I am armed. Na manzi, asha chunguza story kuhusu huyu jamaa. Alimwambia, come on, I know you. Tuko na mahostages. Kwa hivyo msijaribu kunishambulia. Mkinishambulia, tuko na mahostages wengi sana. Tutawaua. Lakini manzi akamuuliza, you served in the Afghanistan. You are a former U.S. Navy SEAL. Unawezaje geuka kuwa gaidi? Watu kama wewe ndio mnafaa kuwa mkionyesha raia venye maisha inakuaga. Lakini itakuwaje mtu kama wewe ndio sasa umekuja sasa umeanza kutusumbua? Kwa nini? Why do this man? A former US Navy SEAL. Utakuwaje mwizi? Nimepata habari mbako ulikuwa Afghanistan. Wewe ni moja kati ya watu ambao waliingia Afghanistan, mkuu kwenye mission, wenzenyu wote mkakufa. Mwanza kamwambia hata bwanangu alikuwa kwenye alikuwa moja kati ya watu wenye walifail. Na bwanangu alikufia kule upande wa Afghanistan. My husband died kwenye hiyo mission yenu. Na wewe ulitoka ukiwa uhai. My husband alikufa. He didn't come back. Alikufia huko Afghanistan, bwanangu. Sasa swali langu ni je, wewe sio raia ama mwizi tu wa kawaida? Umeenda Afghanistan na ukarudi ukiwa uhai. Huairu watu wengi zaidi waliweza kukufa. Kwa nini sasa tena ukuje kutusumbua ukiwa mwizi? A soldier. Kwa nini? Alimwambia, sikiza. Mimi sikuwa na haja ya kuua mtu. But sasa mtaweza nifanya niue mtu. Kwa hivyo kama polisi ambaye anaongea na mwanajeshi, nataka niletee daktari na school bus. Sitaki mtu yote akufe. Hiyo tu. Msimuua. Anataka daktari na school bus. Shit, wameshajua kila kitu kunihusu. Nenyewe jamaa wetu hataki mtu yote akufe. Ili wako na ile haba basi usoja ndani yake. Bigi akawapigia akawaambia kila kitu iko sawa. Bash, tunaweza chomoka sasa. Tunaweza tukachomoka shasha. Lakini tunahitaji Rick aende hospitalini. Lazima tuchora mishoni. Wakituletea daktari, tuwapatie hostage moja na Rick akiwa kama moja kati ya wale ambao ni mahostages. Bash. Yeah. Hawana polisi nao walichapa raundi wakadai kuna dirisha iko hapa. Iwapo magaidi watawasumbua sana wana polisi, wanaweza tumia ile dirisha. Wana polisi wanaweza tumia ile dirisha kuingia kule upande wa ndani. Kwa hivyo lile dirisha watakaa hapa basi karibu na lile dirisha stara kama hiyo. AJ! Ala, AJ namna gani? Leta ma hostages. Wewe unabakia hapa. Najua wewe ni brother yake Paul. Nataka ubakie hapa. I know everything about you. You are US Ranger. You are in Afghanistan. You are ready to come back alive. Najua story yote kukuhusu. You are not just an ordinary banker. Wewe sio mtu wa bank tu wa kawaida. You have some military training. Ninajua hivyo. Kwa hivyo, staki hiyo hadithi. Unakaa kama hostage, but wewe sio hostage. Ujue hivyo. I know you and I know your brother. Kwa hivyo, usijaribu kuleta ujeshi. Najua wewe ni ranger. Usijaribu kuleta ujeshi. Sasa ina kitu unaweza niambia ati niingie huko ndani? Okay. Wewe ndio utafikiria. Hiyo mambo ya kuingia ndani hiyo ni mimi nilikataa. Hebu tupigie SWAT. Lakini kidogo hivi. Cheki maneno. Kuruweza kukuingilia hapa basi kikosi fulani. Wao walikuwa nadhani ni SWAT, yani special weapons and tactics. Lakini kulikuingilia kikosi kingine. Cheki. Kikosi cha watu wa dead zaidi hapa basi bila shaka pare kiruweza kukuingilia aura zenyewe hizi. Tazama basi dugu brother mpenzi mtazamaji kikiongozwa na Sankrea. Sankrea aliweza kukuingilia. Wakuwa heavily armed. Walikuja kuuliza who are you? You are not SWAT. Kusalimiwa hata wasalimiki. Tulikuwa tunadhani ni SWAT watakuja. Lakini wakawaambia, nyinyi wana polisi mkishindwa na mission mnaitaga SWAT, lakini SWAT wakishindwa wanaitaga sisi. We're not SWAT. We are not SWAT. Who are you then? Detective. God. DOD? What the hell happened to SWAT? Wakaambiwa namna gani?
when you get into trouble. Who do you think SWAT calls? Who do you think SWAT calls? Yani, nyenye wana polisi mukishindwa na mission, munaitaga hapa basi bila shaka pale SWAT. Huyu jamani mwanajeshi, na kwa hivyo nyinyi wana polisi hamwezi mkadili na yeye. Tumepata hiyo habari. We are DOD, Department of Defense. We are militaries. Sisi ndio watu ambao tunaitagwa na wanaswat. Wanaswat wakishindwa na mission wanaitaga wanajeshi. Sisi ni wanajeshi na tumefika kwenye operation. Tunataka polisi wote wakae kando, sisi tunaingia kwenye mission, tunatafuta huyu mwanajeshi, tunamkamata na tunamshika akiwa dead or alive. We are Department of Defense. We are Special Forces. We are deadly than SWAT. Na idui tutangamanya. Hatutaki kujua venye mnafikiria, hatutaki kujua venye mnataka, hatutaki kujua venye mmekuwa mkifanya. We are here to accomplish the mission in a military way, not in a police way. We are not under any command. We will do it in a defensive way. Anyway. Sasa walistuka. Wana LPD walistuka. Yeah, about that. But sasa mutaingia ndani peke yenu. Yaani nataka kusema sasa nyinyi mtaingia ndani peke yenu alafu mkuje. Hivi ndivyo tulikuwa tunataka. Tunasikia mwenyaka huko ndani ni jeshi, hatutaki hiyo mchezo. Bas, fasta moja kati ya wale wana DOD akavalia hapa basi bila shaka pale kama daktari. Na juu Paul alikuwa amesema apelekwe daktari. Sasa moja kati ya wale wana jeshi aende kule pande nani? Akuwa amejifanya hapa basi bila shaka pale daktari. Mwanzo Paul alikuwa amesema daktari akikuja, Paul alikuwa amedai daktari akikuja atawachilia hostages kadha wa kadha. Kwa hivyo moja kati ya wale wana jeshi ajifanya hapa basi bila shaka pale daktari, na kisha ionekane kama Paul ataweza kuachilia ma hostages kadha wa kadha. Hapa basi hawa wanajeshi wataki mchezo, wanadai wao wako kwenye kikosi cha DOD, yani Department of Defense. San Crea hapa basi ndiye anaongoza kile kikosi, na ridai hapa basi hataki kusumbuliwa na wanapolisi. Lakini kama utafanya hivi, mtabeba moja kati ya maagents wetu ili tukifika kwa ofisi tuwe na kitu ya kulipoti. Manza kambo ni sawa. You wanna come with us? Then varia bulletproof. Varia bulletproof kutoka ya shingo kwenda hivi kila pahali, varia bulletproof. Mwanzo sisi hatujuagi kurudi nyuma, hatujui kubembeleza, sisi ni kuingia kufanya mission na kuaccomplish. We are Department of Defense. We are dangerous than SWAT. Sisi ni wadedri. Why? Go. Sasa hapa basi bila shaka pale hawa wanagojea mahostages wameletwa hapa ili kukiingia daktari. Mtazamaji, nataka ushike vizuri zaidi. Plan ya Paul ni kuokoa Rika. Wanapolisi wakilete daktari, Paul ajifanye amewachilia mahostages. Lakini wale mahostages atawachilia, ama wale watu atawachilia, ni ikiwemo Rick. Hiyo ndiyo plan yake. Hiyo ndiyo plan yenye ako nayo, shasha. Hiyo ndiyo plan ambaye ako nayo. Check maneno. Na hivi ni vya ruweza kufanya, checking. Mwanzo, mazari ambu ujue hapa, sisi hatunaga kurudi nyuma. Ni kuchukua maposition. Hatutaki kujua ni watu wangapi watakufa. We are soldiers. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho tunataka uweze kujua vizuri zaidi. We are soldiers. Now we don't give a shit or a damn. Hatutaki kujua ni watu wangapi watakufa. Tunaingia upande wa ndani. Lazima uwe tayari. We? Manze ni mwanapolisi wa kawaida. Sasa hapa kumekuja wanajeshi. Hawataki kujua. Paul na yeye pia hapa basi kumoka is a former Navy SEAL. Kwa hivyo akona plan. Amechora mishoni ya venye ataweza kuingia kuro pandu wa ndani. Hataki kujua. Alala yaye. Ashalala. Wakati huo huo, cheki mwanajeshi alikuingia kwa amejifanya daktari. Ala. Aka kuingiria, santa sana, pandu wa ndani. Who are you? Wewe siyo daktari. Nasikia? You are? Medic. Ati medikiwa. Daktari mwingine, mugani yako na maso na mna iyo? Pereka ya huko kwenye tumefuga raia. Mimi ni mwanajeshi bana. Kukuangalia hivi tu, I know you are a soldier. I know who you are, man. You are a soldier. Lakini sasa wenye wako kuro pande wa nje hawajui kama huyu amehandwa. Wakati ilisemekana daktari alikuja, amekuja na Paul alikuwaga na deal na wanapolisi. Ati wanapolisi wakituma daktari, yeye atawachilia mahostages. Kwa hivyo Paul alichola mishoni ya venye ataokoa maisha yake Rick. Akaita manze moja ambaye ni hostage. Na akachukua Rick.
Unaona? Akachukua manze moja ambaye ni hostage na akachukua Rika. Ajifanye ati amewachilia mahostages wawili. Hii ilikuwa plan yake Paul kutoka mwanzo kuokoa maisha yake hapa basi bila shaka pale Rika. Cheke maneno. Sasa alichomoka stara kama hiyo. Haya, akamchomoa. Kwanza naye nakuwa ameinama stara kama hiyo ili hapa basi asije akafanya nini? Ili asije kaonekana. Eh, amewachilia hostages. Amewachilia hostages. Wololo ya manza kashindwa. Na huyo hostage bwana anakaa kama nishamuona. Kuangalia yeye aliona tu kichwa. Unaona? Wakachukuliwa wapelekwa hospitali, unaona? Wakachukuliwa wote wapelekwa hospitalini. Sasa manzi hakushughulika. Pascal hakushughulika na yeye tu ndiye anajua sura yake Rick. Kwa hivyo Rick akaenda hospitalini. Mission yake Paul ikafaulu. Rick akaenda hospitalini na hostage moja akawachiliwa. All right. Elevator nayo yenye wanafaa kutumia kuhepa ikafunguliwa ndio hiyo. Elevator yenye wanafaa kutumia kuhepa. Bash. Sasa hapo wataweza kuchomoka. Hawa wana polisi nao wakaambiwa, piteni upande wa juu. Muone kama mtapata hawa magaidi. Ile sasa hawa ni wana LPD na kwa hivyo wanafuata amri kutoka kwa Pascal. Unaona? Na juu Pascal ako kwenye hii operation, basi wale wana polisi wakaamua kuingia upande ndani. Una akaletewa nani? AJ. AJ ndiye anamwekea ulinzi. We, demo rumono. Mimi ni mnoma sana. Buka hapa. Mimi nimeishi na puda zetu. Ati punda. Yaani mimi nimeishi na puda zetu na najua sibeberezagi puda zetu kwa mteremko. Sasa ukae hapo. Paka ule soja kashindwa. Kwani wawezi walikuwa wamekosa watu? Mtu ya punda. Haya. Wolala ya ye. Sasa na yeye hapa basi bila shaka para sniper kwa jina la Chang. Chang yani. Sniper kwa jina la Chang kwa standby. Sasa umesikia Vavara ye. Mimi nime deal na puda. Roli ya puda zitura nisiye kawa. Uliza puda zetu venye nazifanyaga. Papo hapo, mtu ya puda akasikia kumekujwa. Nani huyo? Mungu wa macho. Psycho. Aka. Saiko arifika. Anakujaga tu pole pole. We. Uliza funda zetu ora desi kaka mani. Mimi ni mkali sana. Uliza funda zetu. Sit on your knees, asshole. Piga magoti. Take one more step and you die. Alikaribia akamwambia ukinikaribia sana tena utakufa. We, shoot this guy. Hey, sasa. Uko na macho smart. Ati macho smart, ndio. Wewe ndio unang'oa watu macho. Eh. Mungu amenipatia kazi ya kung'oa watu macho. Kwa sababu macho ndio dirisha ya uhai. Lazima nikung'oe macho ili uhai upate pahali ya kutokea. Wale wana LAPD wawili na wao walipita kwa dirisha, wanakuingilia stare kama hiyo. Wana LAPD. LAPD iko na maana wana Los Angeles Police Department. Washalala. Wololo ya ye. Na wanakuingilia design kama hii. Cheki. Hivi ndivyo ambavyo wanakuingilia, tazama. Hivi ndivyo ambavyo wanakuingilia. Huku wakichungulia na mchunge sana, kuna mtu anang'oa watu macho. Kuna mtu ambaye anang'oa watu macho na kwa hivyo hapa basi itabidi mchunge sana. Sana manze tena zaidi. Itabidi mchunge sana tena zaidi nani. Chunga. Bigi chunga. Bigi akapiga mwashiriano na akadai kila kitu iko seti. Kila kitu iko seti, sasa wanaweza wakahepa. Washington, Paul, wakachukua billboards na kisha wakaamua kuchomoka. Ilwa zile billboards unasikia zinagharimu elfu, yani $100 million. Elevator ndiyo hiyo. Bash. Kila kitu iko seti, sasa wanaweza wakahepa. Kila kitu iko seti, sasa wanaweza wakahepa. Sasa na yeye AJ, unasikia ni mtu wa punda. Hajui ugaidi na hata anashindwa kuua mtu. Sasa yule mateka wa special force akamwambia kill this person. Hey, goja kwanza, wewe hauna macho mzuri. Uwa huyu mtu, wewe kila wewe. Wewe. Nimekuambia Mungu alinituma ning'oe watu macho. Ili uhai uweze kutoka. Macho ndio inazuia uhai uweze kutoka vizuri. Yes. And then God spoke to me. Mungu aliongea na mimi. What's he sound like? Yeah, Mungu anaongeaga namna gani? It was like I suddenly knew
what I had to do. Mungu akaniambia venye nafaa kufanya. I've been told so. Niambiwa na Mungu. Mungu aliniambia nitoe watu macho. Na lazima nifuate amri ya Mwenyezi Mungu. Macho ndio inaonaga dhambi zote. Na kwa hivyo lazima ning'oe macho ili binadamu awache kufanya dhambi. Oh. Okay, na mimi Mungu ameniambia nikuue. He told me the eyes were the windows of the soul. Yeah. God told me the eyes are the windows of the soul. You see? Na soul ikitaka kutoka, lazima itokee kwa dirisha. Sasa nang'oa macho. God just spoke to me. Okay, God just spoke to me. Oh, fucking. Ameniambia nikuue. Sasa na sniper. Green light. Green light. Kwa hivyo alipiga hapa basi maskini AJ risasi ikatoka na jicho moja. Cheki. AJ. Akasema namna gani psycho? Mungu ana protect watu wake. God protects those who serve him. God protects those who serve him. Sasa bwana special forces akajua sasa he is next. Oh, ni wakati wako wa kung'olewa macho. Kisu. Wa. Yeah. Daga Stenby. Wololo, sniper ako Stenby kabisa. Yule sniper sasa. Kisha hapa basi bila shaka paro na jesho kama kuingia upande nani. Sasa ungependa wewe kuingia? Habana mimi na waje tu hapa nje. Mimi kuingia ndani si mtu wa kuingia ndani, mimi napagia hapa nje. Na control hapa nje. Zitagi mambo ya kusema kuingia huko ndani. Ningieni huko tani mfanye ile kitu mnataka kufanya huko tani. Mimi nakaa hapa nje. Special force kwenda kung'olewa macho. Akasikia kuna mtu anakuja. Oi watu wangu. Huyo kwanza akavurutwa. Wale wana police wote wawili. Wamesikia kuna kitu kimevurutwa. Wamesikia kuna kitu kimevurutwa. Right on time now hapa basi wana Department of Defense. Wa hapa basi akina San Crane wakati mapo na kuingilia sasa. Kuingia na fujo, cheki. Kina San Crane wale kuingilia kijeshi. Hakuna kupoteza wakati. Hamna wakati wa kupoteza. Hamuna wakati wa kupoteza. Ni kitanzi kitanzi. Washington mara sasa kuisha. Maskini wa Mungu alifanywa stara kama gani? Cheki. Fuck you. Kisha nyeshewa mara sasa kumalizwa Washington Karash. Jamaa wetu Paul. Oi, Paul. Sasa na yeye hapa basi Biggie amesikia mlio mara sasa amejua kumedhoka. Biggie. Paul akaambiwa na San Crea, surrender. Paul akauliza, "We, San Crea ni wewe?" San Crea akamwambia ndio. Haya, unafanya nini hapa bwana? Polisi wamekuruhusu namna gani kuingia hapo pande wa ndani? San Crea akamwambia, "Sikiza Paul. Umeibia makatel vitu mingi sana. Tangu uacha kazi kwetu. Umeibia makatel vitu mingi sana tangu uacha kazi kwetu." Ndipo Manza kauliza, "Kwani wewe ni nani?" Paul akamwambia, "These are retired special forces, but they work for cartel." Ni wanajeshi ndio wameretire, lakini sasa ni magaidi tu kama mimi. Ni venye niliwa double cross, ni venye niliwa double cross na nikaanza kuiba vitu zao. Oh, kumbe mmejifanya wanajeshi, kumbe nyinyi ni wezi. Ndio. Tulikuaga wanajeshi, but sasa ni sisi ni wezi. Weka bunduki chini Manze, tuliwaambia muachie hii kazi iwe kijeshi kijeshi. Nyinyi mkakuja kuingilia na nyinyi polisi. You are under arrest. Unaota. Uko na bunduki, niko na bunduki, uniambia I'm under arrest. How can you arrest me? I'm a soldier. I have a bigger gun. You are a policeman. You have a smaller gun. Oh yeah. Yule mwanajeshi alingolewa macho, amini usiamini. Biki kufika, huyu macho yameenda. Chunga Biki. Biki chunga. Shoka. Patwa ya katikati ya shingo. Wana prisoner wakakuja kuleta backup kwa manzi wetu. Manzi akamwambia hawa si wanajeshi wa kawaida, hawa ni magaidi. They are cartels. They are cartels. Weka bunduki chini, kile kidogo.
magaidi na wakaendelea kuwa wengi. Hawa ni wanajeshi ndio retired, but they are now terrorists. Ni magaidi. Wana polisi wakanyeshwa marasasi. Wana polisi wakanyeshwa marasasi maskini wa Mungu. Wenye walikuwa wanamsaidia manze wetu pasta wakapigwa marasasi stara kama hiyo kumalizwa. Jamaa wetu naye akapiga mmoja kati ya wanajeshi marasasi. Kisha akajificha Paul. Kumaliza moja na kujificha. Manager naye akasema basi nimekumbuka wewe achana na mimi. Zamani nilikuwa askari wa forest, hata mimi si mnacheza. Mimi nilikuwa askari wa forest. Askari wa forest. Lala, unaleta askari wa forest mbele ya wanajeshi. Alipigwa marisasi. Hata alikuwa askari wa forest. Forest kitu gani? Huku ni kunoma. Sasa manzi aliambiwa weka bunduki chini na uhepe. Weka bunduki chini na uhepe. You can never win this war. I'm a soldier. I must have a backup. Manza kamwambia ma policeman, I'm in the line of duty. Mimi nafanya kazi. Kidogo, pigwa risasi ya bega. Ololoyaye. Manza alipigwa risasi ya bega stara kama kisha power kaambiwa sasa chomoka. Surrender. Awesome, what are you? It's time, don't you think? Nanyo brother yake alikuwa hapa kamwambia manzi, let us surrender. Tumewezwa. We know the rules of the war. Surrender and don't fight a losing battle. Paura kasimama kadai okay, sawa. You win. Bidi bolts ndizo hizo. Sanikaria kamwambia umewaibia makateri pesa mingi sana. Ulikuja ukafanya kazi na sisi. Ukajua mishoni zetu zote, sasa kazi yako ni kutuibia. Hizi billboards ni za makatels. Unataka kuwaibia. Juzi uliwaibia roli tatu za mafuta. Ya super. Pigwa marasasi mbili. Oi. Paul alipigwa marasasi kuwekwa kando. Brother yake naye ndiye huyu Dani. Wakachukua billboards wakaamua kuchomoka. Kumbe, Pasca hakuuawa, alipigwa risasi na alikuwa na bulletproof. Ile risasi haikumaliza. Ile risasi haikumumaliza hapa basi bila shaka pale manzi wetu. Ile risasi haikumaliza manzi wetu hapa basi Pasco. Pasco aliamuka, akapiga moja kati ya majangili marasasi. Ai, na akapiga yule mwingine. Akapiga moja akamaliza na akawaacha hapa basi Sankria akiwa hali mahututi. Sankria kuona hivyo akachukua zile billboards na akaamua kuepa shisha. Sankria alichukua zile billboards na akaamua kuepa shisha. Ai chiko manino. Wa. Lakini Paul pigwa marasasi vibaya zaidi. Paul Shisha alipigwa marasasi vibaya zaidi. Maskini wa Mungu kumalizwa. Oi. Akamwambia Dani, Dani I'm sorry. But ujue wewe ni brothangu na nilivua mask juu yako. Kila kitu iliharibika juu nilivua mask. Lakini nilivua mask juu nakupenda. Mbele wewe ni brothangu. You are my brother. Wacha Dani aone venye watu wamengorwa macho. Yaani hapa basi jangili aone venye watu wamengorwa macho. Sankrea anajionea venye ambavyo watu wamengolewa macho. Watu wamengolewa macho mbaya mbovu. Listen. I am undercover. Kumbe huyu na yeye jamaa Dani ni undercover. Dani alikuja kaambia manzi sikiza, mimi ni undercover agent. Akaambiwa okay. Accomplish the mission. Alichukua bunduki. Dani Richard na kujifanya fara hapa basi kujifanya jokopai. He's an undercover. Huwezi ukachomoka kwa Rangers. Ukuje kuwa mtu wa bank itakuwa ngumu. He is undercover. Na hizi siku zote amekuwa hapa. Amekuwa akifanya undercover. Kuvi sasa aliamua kubrew kava yake. Akaamua kufanya kazi sasa kama mwana police wa kikosi cha undercover. Sankria naye ni kuhepa sasa stara kama hiyo. Sankria anajua hapa basi pale elevator ripo. Kwa hivyo ni kuepa. Dani na yeye ndiye huyo. Na kule ndani kuna giza zaidi. Dugu brother mpenzi mtazamaji. Dani ni wakati sasa anajionea. Wa! Watu wamengolewa macho. Huku manzi watu wamengolewa macho. Mbaya mbovu. Sankria na yeye. Na mule ndani muna giza na amebeba zile hapa basi billboards. Zile billboards amezibeba. Dani, you want fuata. Dani, you want fuata. Hello. Dani, you want fuata. Ashalala.
Santo Sana. Maridadi. Pose kabisa. Akaona kivuri. Jangili. Jangili aliona kivuri. Psycho. Yuko area. Psycho yuko area. Na ndani ya upande wa nyuma anafuata mdogo mdogo. Alala yaye. Ashalala. Wae. Kaona damu. San Crea. Akona zile billboards. Kidogo. Ameona venye watu wameng'olewa macho, kwa hivyo pia yeye anaogopa. Pia yeye anaogopa. Kulingana na venye ameona watu wanang'olewa macho. Nyuma yake ndio huyo Psycho. Psycho kama kawaida akaweka chini. Wewe ni nani? Ni Ede Mogadhi. Mimi ni mtu ambaye nimekuja kuharvest. Ati kuharvest. Ndio. Mimi nimekuja kuvuna. Na navuna yale mambo ambayo yanafanya watu waone dhambi. Kutazama ni dhambi. Kuona ni dhambi. Kwa hivyo mimi navuna macho. Na nataka yako. Kidogo. Wakaanzana sasa. Sasa ni kitanzi. Na pale ndani muna giza zaidi. Na ni kitanzi sasa baini ya wote wawili. Piga marasasi upande wa chini. Piga marasasi upande wa chini. Na huku sasa ni kitanzi baina yao wote wawili. Ni kitanzi baina yao wote wawili. Ashalala. Wololo yae. Ni kitanzi baina ya wao wote wawili. Chunga kungolewa macho. Sankrea. Sankrea. Jangire tako mungua macho. Akaamua kumdunga. Sankrea alishikiria lile daga chacha. Akadai neva. Dungwa kwanza moja. Akuwa ameshikilia akadungwa naye akagonga jangiri tareka miona akachukua bunduki. Chukua bunduki. Hapa basi bila shaka pale Psycho ikabidi ahepe. Psycho akahepa. Wa. Pana giza sala. Pana giza sana pale upande wa ndani, lakini usijare mtazamaji. Muna giza sana pale. Psycho alihepa. Sankrea akakanyaga moja kati ya zile jitu ambazo zilianguka kutoka mikrononi mwake za yule Psycho. Psycho amehepa, Sankrea ndiye huyo. Akawacha kisu hapa. Kisu chenye alikuwa amedungwa nacho kwa kifua, akakivua kwa kifua chake na akakiwacha hapo yule Sankrea. Papo hapo Danny akakuingilia. Chuko maneno. Danny alikuingilia cheke. Danny shasha. Danny alikuingilia kagua. Alipatana na Psycho. Cheki maneno. Danny alipatana na Psycho. Sasa Psycho anataka kumungua macho kama ilivyo kawaida. Wa wow. Kama kawaida yake kamhubiria. Macho inaonaga giza. Wewe ati macho inaona giza. Kawe ina gom. Kisu kisha. Psycho. Psycho alikumiwa kisu kwa shingo. Asante sana. Unahubiria nani? Tumekuja mavuno. Mavuno ya macho yangu boss. Kawena gom. Unakuja kuvuna macho yangu. Watu washavuna miwa, wakavuna mahindi, wakavuna mikohoro, spinach. Zote ni zivunazo. Lakini macho unakuja kuvuna macho yangu. Aya, never ever. Wakati huo huo, chengini na yeye ni wakati anachomoka wabi. Niko na billboards, nimetoka kwa magaza. No, giwadi gotoga. Nani anaweza sema sita tajirika? Wewe! Akasikia ameitwa. Danny. Danny akamwambia, listen man, I am a former US Special Forces kutoka kwa Rangers. And now I am working for the government of United States of America nikiwa kama undercover. Mbali na hivyo, you should not have killed my brother. Makosa yako yenye nasababisha kifo chako. Kuwa my brother. Stash is like this all over the country. There's always someone like me. Nearby. Keep an eye on things. And you to stop me. There's always some people like me. Serikali inajua kuweka ulinzi. That's cool. And you? You should not have killed my brother. It's a lot of money, Danny. And then what? Like I said, there's always someone else. Someone like me.
You shouldn't have killed Paul. Kuwa brothangi Paul, that was a very big mistake. Na ndiyo sababu na alimpiga katikati ya kichwa. Kumbuka, this guy is a ranger. Kwivyo kupima hashindi hati ya kipima pale na pale katikati ya kichwa. He's a former ranger and an undercover police for the CIA. Nilijua hizi mtakuja kuiba. That's why serikali iliniweka hapa. Pigwa marasasi kumalizwa. Ala, that is for my brother. But mission ya kurinda hizi vitu, I was sent by the government of United States of America. I work as an undercover for the CIA. And now it is a mission accomplished. Ala, it is a mission accomplished. Lakini kidugu hivi kemoda. Psycho aliamuka. Kemoda kwa jina la Psycho aliamuka. Wololo yaye. Kemoda kwa jina la Psycho ameamka. Makosha. Wololo yaye. Jamaa wetu Dani akiendelea kutambaa stara kama ya kuwa na zile bidhaa. Akuwa na zile billboards. Billboards akonazo mikononi, alipigwa kisu. Dani. Na kingine. Akang'olewa macho na Psycho. Akang'olewa macho na Psycho. Na kisha macho yakawekwa kwa mkebe kama ilivyo kawaida yake Psycho. Kwa hiyo bag lake kumejaa macho. Na macho yake Dani pia yakang'olewa na yakawekwa hapo. Once Akemoda, always Akemoda. Wow. Kisha kikabeba zile macho, Kemoda chenyewe, na kikabeba zile billboards, na kikaishia. The mission is a fail. Dugu brother mpenzi mtazamaji, Kemoda kikabakia. Mututu anaeza deal sasa na Kemoda kama hii ni DJ Afro tu mwanzo dia Kemoda mwingine kama huyo. All the same, mission is a fail. Naro picture tu. The last haste. Mwisho mwisho. Ikuwabishi ni wako man selector. Top ranking DJ. Ranking Afro. Amigos. Once a Kemoda, always a Kemoda.